Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao mtu alilelewa na mzazi. Mzazi akakulea, akakufanya ufike mahali umefika. Lakini yule mzazi wewe ukimwangalia huoni kama ni mzazi wako. Nataka nikuambie mzazi haijalishi amekuwa ama amebadilika, amekuwa mtu wa aina gani. Mzazi wako atabaki kuwa mzazi wako. Na nikiongea sana sana hapa naongea kuhusu mama. Na mtu ambaye akimwangalia mamake hamtambui kama mamake. Saizi wewe hata unaweza ukamrejeshea mamako maneno. Unaweza mtupia mamako maneno. Wengine hata umempeleka mpaka mamako kotini. Wengine unaangalia mamako unashindwa huyu ni mwanamke wa aina gani. Lakini nakuambia mamako hakuna mtu mwingine wa maana utaona kwa hii dunia kama mamako. Isingekuwa ni mamako, kile ambacho uko nacho haungekuwa nacho. Isingekuwa na mamako, haya maisha unaona ukifurahia maisha mazuri hivyo, mamako angesema tu hautaendelea kuishi na kuondoi. Isingekuwa ni mamako, hata hiyo bibi ambayo unaona uko naye haungekuwa na yeye. Kwa hivyo mamako mtu wa maana sana. Na kwa hivyo nikuambie, wengine wanaweza kuacha kabisa lakini mamako hawezi kuacha. Kwa hivyo basi nataka nikuambie ni vyema kumheshimu mamako, ni vyema kumtunza mamako haijalishi yuko namna gani. Zawadi kubwa ni kwamba yeye alipokuzaa hakukua. Yaweza kuwa labda mlitofautiana hapa na pale, lakini baada yoyote kumbuka huyo mzazi, huyo mama alikupenda. Diposa akakupatia nafasi ya kuishi, akahakikisha umefika mahali umefika, na akahakikisha unaendelea kuyapata yale mambo uliyapata ili ukue vile ulivyo. Hivyo basi nakuambia mheshimu mama. Kama mheshimu mama, namtafuta mahali mamako yuko na mwambie mami na kuheshimu. Na si kwa maneno tu, hata kwa vitendo. Mungu akubariki ukiendelea kumheshimu mamako, ukiendelea kumtunza mamako. Kwa majina ni Pastor John Ngahu, kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, Kiambu. Kitaka kunifikia, piga hiyo nambari kwa hapo chini. Utanifikia, tutaweza kuwasiliana. Shalom, shalom, shalom.